Karibu tena nizidi kupasha na kunradhi kwa kuchelea kuwapea habari za Sultana. Matukio ambayo ningeweza kupasha leo ni ambayo yatokea kwenye kipindi Nest ya Sultana ambapo atujeni hivi. Tunaona kwamba Kukani na Jeje wameungana ili kumtafuta Sultana na tunamuona Jeje mwenyewe kachoka. Baadaye tunamuona akienda kupumzika kule baharini na anakuwa na Vision akiwa kwenye harusi ya Kukani lakini amuoni mwenyewe anamuoa. Akiwa katika ile seti ni harusi na muona Sultana akiweza kumuita kutoka nyumba akimuuliza JJ kwamba ni yeye. Na hapo ndipo JJ anagunduka na muda kichache pale baharini pia anaweza kumuona Sultana kwa kuvua bahari lakini hii ni real situation. Wanaweza kuzungumza na kwa kuulizana mbona walipoteleana kama wanapendana. Tunaona kwamba kuna upendo mwingi kati ya Sultana na JJ. Nako kule kwa meza tunamuona Bi Hua kuna wasiwasi mwingi na anaweza kumuuliza Asia huenda Jeje alipeleka pete wapi maana anaweza kugundua kwamba chini alichukua kwa ile draw ilikuwa ni ile pete na hii pete ndio tumemwona kwamba alikuwa kwa ile vision na anaweza kwenda kumpatia kwa Kani ambaye alikuwa anamuona nani. Zuu naye anashaka sana na ile mkufu wa Sultana ambaye anaweza kupewa na mamake Bi Salama. Hajui aswa Bi Salama alipata ile mkufu na anaweza kumwambia mwanjale kwamba ampe ruhusa ili aweze kwenda kuloka Salama ili aweze kujua ni tatizo gani. Maybe hiyo mkufu ndio uliofanya wame kile vijijini. Nako kule kwa kina Fatima na Mboya bado kuna furugu. Tunamuona Fatima ameweza kujiapa kwamba lazima alipishe na kumrevengea Dida na kwenda kwa na kaka kwa sababu aliweza kumharibia Dida maisha yake na kwamba mpango yao ameweza kuyaharibu. Tunamuona akienda kutoka Buya anaweza kumuuliza na kumwambia kwamba una nyatio ukienda wapi na hapo ndipo anaweza kumsimamisha na kumwambia kwamba haenda aweze kushughulikia mambo ya Dida maana kuna wasiwasi mwingi kuhusu Dida. Hapo ndipo Dida anapomwambia kwamba achane na kaka naye Fatima anamwambia kwamba mradi mtoto atashikana na Jeje mimi sitamrudhu kaka. Na mpenzi mtazamaji kipindi inaweza kuwa hivyo. Tutaweza kupatana siku nyingine ili tuzidi kuona vile kipindi kinaendelea kuisha na kuona mwisho wake ni gani. Asanteni sana.